Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watu kufikao siku ya wazima haruma zabari zahatu no haruma ya actualite zilio karna utauro haruma lesu alaikao la zihundu au lihundu e manamshe mzima ikao hahafilisha yekomor abasar zambao wangalizi mjoka urangali ya haruma ile daho la sima FM هو واسطه من مع الحداد وجوكا ورانغاليا هارمالي داهو لا شين ليبر دي كومور ني يوتيوب يا شين ليبر دي كومور وجوكا ورانغاليا هارما اس دي ان وجوكا ورانغاليا هارما كومور كومر ميديا وكورانغاليا هارما زمبا وزما ترانغا زوزون سيبيا السلام عليكم همارا يا ساتين ينو دي كيسوا اليو باينا يا هما نمشي ومها يا وازا يانتيني ني اسيريكالي كاميل Mimi Sagaf nga mabukaya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Sha mkomori atikubali hatilo haruma virguli ya hanza ya baba isiwa. Dinusu ala la jali baba ise o wana wakomor ridiwaze ezajiri ranguba la hataleo emezirakanio huja. Rangude hadisi ya sambi, rangunde ezajiri za hema nyanya salami, Rangudo ujo wa mula hema na nyasi aimana rija leo rifikiziwa oharumale suala la hemna mana mshewa mba na zra ikao abahangu jihunro harumai hifavu. Wenji wajilindao na mahakama ikao gajoka huja ya benue ye haki. Shana rijuzi sehaso ntipia. Joko hukumu na zra uondo. Yeho mahakama gabo wanrika ungwa vumbuluao harumu ya mferini. Haini sosiete ya eta nge vumbuluao haruma e dosye inu. Ema wansipi ya hini mbrune ndeya angalie harumu listi wanruwa vumbuluao wansi. Wo wanrika ungwa o haruma e parti ya serse. Kamreje ya. O plupari ya ho wanruwa vumbuluao harumu e dosye inu wanruwa hele chamala serse. Ema baba konti pia wa serse wa vumbulu harumi hadisi. Walangwa omo komortelekomu, walangwa omo nikori, walangwa omo harumi interiori, walangwa omo mahakama. Yeba mkomoreka huendo juzise eza kweli ngoli ndondovi ya hukumu. Emna ijana woyi wamba nazra. Sondrabu, uomva lakata. Sharihezabamu, rambiwa komori nyonti pia ya ukaya. Sonti pia nardire jeri habili, owa uwa. Agi manangu wa onda huu. Kini shiha. Kabu wanru wajwa mba. Mansaga foi kati ajur. Nga manzo mru ya aje. Yani meta ajur. Nga manzo mru ya aje. Bata ndiso formate ha. Shale hadisi ya aimane hatana lewo. Iru wa mbeli hasibabu. Dele su ala la nazra. Ika o nyonti pia. Auso nti pia. Haini mdungu jafilisho. Ebanu nazira. Ebanu nazira. Sha mimi Sagafu tihara ya ukubali ihadisi. Mjoni samihi, dakika nzima, tami. Ngamjitsa samaha. Tsa samaha ukweli au kaya mnanrongo baruri kau haka hajiri. Obahanun liyo ngami karibu na zinyama mambiono mzuri wa hangu. Ngami karibu na zinyama zafungi wa bahani. Donko idimashi zingama nyanjajo kabanu ngashila wao roho ikekane dena shauni. Ebenge Allahumma ini swaim ika muhimu ni jeni moneseni. Ntahi samaha za hangu rende ni mahadisi hatu. Basi hanyo tipia.
ranzuri mambi yenu kaya. Mbuna kema kinu suni mwemwe dosi yenu. Karina haja, rambe ukaya, izo kweli na ziraha renge mapesa realizu hizi majana mangavi. Karina huja rambe kana ari 2,5 miliari. Karina huja rambe jao. Shamimi sagafunga mjo huja rambe ukaya. Gampoze rebani ba wenji wazi dayu karipoze rebani. Tijoka hamabo wa ndungwari ya wandura tijurambu ulaze niso. Ba wenji mwa joo kasa gafuwa an. Ya mriti ndami. Amri indra jayi nambi ukaya. Ikangabo mkumoru taha ya taho ya lamlo. Rundundu. Uwona tahilesu alalahi manyanyasi aimanu. Bekande zizijirio wanue zika uo watu kufuwa ntipia. Abunga mriti nsisindrie uwanro wenji kaungwa uharumedo siyinu. Wao wanruwa seese. Yabo wanruwa serse wao. Wenti pia hata wajoko hukumula izondrabo ilo josi la yeusi wa lendo la vurizo anangama. Haini mru na ngalie mbabe dosye, wabiri dosye ngabi nziro ikawo, hata mwana mkomori haka ujifikiri ya ukaya, kabati namna yoshinda, rieleziwa ya dosye ino hata ihise, helur anihou ziro wakaya. Doko alafo wanruaba sawa, wenti pia wajewa hafiliha dele suala la nazra, nazra nazra na mrente za nazra jama mrati zambi mrwa njambati zambi sha mruna fikiri nro ya ukaya nrongo hamanda zinu kazitu eba sisi wananti suwenti pia heni mruziti mjirie ei haini wakati wajo jiri mkiswa mziro lazima ngabajo pangu aseni nro jina jezinga manye wandu mimi holiho ndele dzito la kitangazaji lahangu mimi sagafunga mabuka e aferi ya nazra ilaseni imontewa ngarfanyisiwa sinema siwa komor ili rimenye wazitwa rijiko centre haruma debanzima ridiwaze zinji za jiri zabarilo sen yebanu sisi mruju mrujua huenda haruma ria au mbabahani choka uyonzi eka huende we kujurenga mapesa alo mjuma ziwi majana mane chabwa kama alame njibwa kana mna zinji nazra hajua hafanyaze tartibu izozo ntipia habuje nao habuje hena mnaje mga manzo ike yabo uwe ya tolo haruma ze mamla kaza hae kajaka haruma hadisi hakaya mga manzo ike yabo uwanru wako mortelekom wako vumbulwa bengwe komunike ya Komor Telecom ija ifanyishi ha apre ya ukangwanzo wa jihanie ho wastwa wa washehani ngwanzo wa jihanie ya ukaya vanu kwati aplika arma hadisinu narzadibahe nardas hajabahe haoneshoka kati harume hadisinu make the morning abandro tolo hazini mwanamsha tolo hazini directrice mahula tolo hazini ngwanzo ya janie kwa tse harumwe hadisi yinu. Na wanti pia nguwa harumwe onrodwa. Itare hindu hakimu. Vanuna ziraha rambia uka haini jeni ujidai. Na jie ya jitambue. Ba mekimoro ningu kwa uyabu. Yalande alama pesa ya wizi ya nikiwa. Sha yem rijarambe. Vanu abasa harumaze video za hatu. Rijaru waneso kaya. Hadisi nazra ya ifanya. Na mtraweri tijeri mwote wase nirinikiwa. Ba nazra nenduza nazra. Yani defami ya nazra. Watilo haruma pia jiwanti pia. Watilo haruma pia jemana hao hatilo haruma pia kajele wa ihadisi ya kaurendwa masikini haleviha. Na ziwi majana mailina majana mani na emilio ya kahuikome ya wakatu zima. Shaka jao na omiso. Vahewa nuwavama koti marahafu. Wambahi za haruma elepewe. Wamrelesa. Hende apasa waja problem. Wanuwahema koti. Wanzao. Ikeba nuodo wafanya o hazi inji, ikewodo wanro hazi, ikewodo wajua wajimetri zenai la namna, bahi wajibwa buhe wanru, wabambo kaya vanu, belu hafanya haza hae, kajafanya hata hazi. Belu kana ujua, yende yake mengoni mo wanruika wapie je nazra. Nazra hende haparisiwa, hena mnaila, halafu nazra harejeziwa, au hakahula belu. Wapulwa wanru wende wakaurenga nazira yaji. Wapulwa wanru nonde warenge nazira haja. Alafu belwa haja ajito wezo ya hebo masiu ya rambio kailoti oti mahadisa ya juwao. Ashadu an la ilaha ila Allahu shazen rabo thuman rabo
wavaya makoti marahafu, wajivuriza hula, wapiaje mnamwana ola, auye mrumshatu ola, awe mwanamshatu ola, au tati watu ola, wampiaje maskini bahe alevihane mapesa, harengewa na riali wala, shaha piaje. Hapiaje. De mababako wonti pia wa CRC. De mababako wa CRC. Na mfungue mru wa parti jua. Na mfungue mru wa parti huri. Na mfungue parti ya orange. Na mfungue ze parti zonti pia parti ndaibi liyo. Wafungula wandu watimizi wa raruane. Haruma le jatuwali ikawoli vuriziwa. Ye listi aule jatuwali la vuriziwa. Ni mwana mshu watu Nazra. Na matahe uanru wa parti mrajine ye parti ya serse uwinji wa hao wezi watukufu. Ikao wanjia warengeze mali wende wakanzande wa yehe. Donku zinja jiri problemu abaye ni mrungu jihufio wanzo ike ihadisi ketu mhusu. Donku wajivuru. Tisambano ashadu an la ilaha ilaha ashadu na mamu hadhi rasulullah. Eshele katiro shankaba. Shaharam mihanzo hamba ukaya. Dengu nga shangazi wao mwanzi ya nibira o. Shati ni hanzo hambo kaya. Mimi sagafu. Izonrabu. E kazi ja. Ngarijo uzamba. Ngarijo uzamba. Ngarijo uzamba. Zao karna uda wandu. Karna uda wandu. Ebe nge hotu kufuhani. Tuanza nike mle. Mimi sagafu. Shati jana mbo kaya. E makoti. Ikao wende waka urenga Nazra. Iho ya kaya. Nano wandu. Ikao Nazra hawavumbua. Zelisti zozon tipia ngazi vumbua o serse. Ebe ngena mjuenrungu mdirende. Ye serse nyi demlo ho o Comore Telecom. Nyi nyi demlio hidrokarbur. Nyi nyi demlio hoduan. Nyi nyi demlio mekidomoroni. Nyi nyi demlio bengwe ya oma shirika ya ki yani privesh ya eta. Aunga rujomba sosiete za eta. Rujomba shirika ya eta. Sha katu mwebani nganyi yavo. Nyon tipia nganyi honga mrumao. Ebe nge uanruda nyi. Hawani, ye mahakama ya liyo moro ninga mkubaliyo kana. Gajo uvira hena mna ya lathimu. Masala nga ruzisa. Mguna nzi ya virendo. Sha, kartu amini. Eba kazina uvira. Jo wanru warulili ya aimana. Kwa na udaza wa waziha. Waziha Nazra. Woyia pashentu wabili enda zahe. Obirla hunra jine enda zahe. Lesuala la dwazi wa hamade helika oridi waza lesuala. La aimana. Zahe mimisa gafu. Tizamba tizitowa. Mimi nga mifieri na mba mimi vuvuni ya uti ulani wanruwa vuvuni. Shanti na uzimani nga mifieri thumba nga mifieri. E ujoni parahamba mimi vuvuni nga mjuka fieri. Shale su alala aimana haini video za hatu nga rujo ulamba. Nga rujo ulamba tarajerifi. Wenge wananyasi wa serse. Kutu kufuhani. Na mjuova hanu mkaza we mindu. Mwangali yembabi. Sisi rijari tangazi. Shae kazi jaza juu nga rujo hamba. Kazi jaza orange garu juhamba. Kazi jaza serse lathima zamba. Kamu na ujomba karu mwezi mbri shangazi. Izonrabu. Wala sisi kartu mshangazani. Shangari mambia unuka na mangalie. Bema babako wezi watukufu wa huu. Waungo harume serse. Na ni urenga mwafungu ntumbili nraru. Mwabula wendeza wareje imu hau. Wende wakore mwamakotzi. Na zigele gele norengwa hahishma. Na habora. Na mabora menchi kaunga warengao. Omjo homreje hao homijini. Mimi. Njambezo hatu, ababorlo mjini, mazuki wangu, mbaba hangu, nzadza hangu wa unipara. Wesaga, eshelea, densi nungio ya peu. Emna ezi inyaba hangio ya peu. Ketufanya betizi. Yonde luha ilio momijini. Yonde luha ilio momijini. Na mweshelebe, ezinu ketufanya betizi. Yezinu jau, hanhanza wa shangaze wanru. Yabungu wajodo kabambu ya wanru. Shale su alala Nazra. Watike mwene da mitoka uyonti ngujoyle wa ukaya. Yeserse kwa ati yago. Yeserse uondo. Mishimiwa President Azali Asumani. Uo belu, uo msedie, uo dezemba wa izu. Donku ngarjo juwa rambe, ye President hajibwa nezajiri. Mimi, shanda misagafo. Watina uri ya hatamba mnru. Nga mjwamba uka mesue le president Azali Asumani. Kajajipa neza jiri. Zabari hindrini. Riwono tegre. Tegre ya hayafanyiwa. Ya kautowa. E ya kathwamana. Uharuma zihabari zandani. Hatolo. Hazini. Yabo president honeso tukivu. Wahae. Eka yoseni. Ya montewa. Wajonese ukabala watabija. Sabu president fanyi jeste.
ya po misa gaf si hauri ya presidenti chujanda ngena mfungu na janda nge si hauri ya shandi jeste ya ifanya ya po hajipuwa numpuka uo hatawa apo kajajibiu sho manja wa belu o manja wa tijindo wa uo nsipi yungo hungo alizo katakata batina hata zitendwa sikari tuta hampare media mjemji haninye garanzao mripare ho park mheze nazra na mumheze nazra jerishi yezu adoka hamba ya tirengwati lwa ndani lesu alali bazi wa mfanya hamadu wa uwa aima na pomarambi ya ukawa rengwangwa o jandarmeri nguwa hosoni mwema haka marangudo siku watale wotu chujua ye warudanda izo nizoranza o kartu anza belu heyo ureleze kartu hanza msedi ye uheye haruma omo nano wa heni funta nureleze kartu hanza mrambe hata nrongoso ni mwame zemedia kwezi bwa tukufu wa sirikali wa daraja za juu ngaranzao osiku mpare nazra jo mahakama o wakomori wa juwe usoni mwa nazra ri, nazra yeshiliwa waye waye ya watamke shahenu siku jojuha ritso juha rambo ako kwa sagafu de kina rumelisti mbaya sagafu do harumelisti mzaje wa sagafu nge harumelisti mdovi nge harumelisti mdovi nge harumelisti kutujua wanrabo kutujua wako elisheni mringu tovumburu harumelisti yao ndi mahadisi tsahori yata we sisi haukaya nyu hambo kema journalisti henulona wikwetso heya hambezo anzao donc ena mrenzi hizo tsilo tu humu nonga ni yabo ni mahakama na mtori para rijei ho jeri mishilieni kena upi kena ukiri babanu emana na mbo mtipare ma journalisti wa onji wa hatu abase namna rilio rikanti ngaritsa hao raliziwizili na ziwiziraru ngam amjo jabani ni deye msedie ni debelu ni de president azali ni wakazi zenrabo zinji na bala hunu tibandaye mnaboshe ziwizili na ziwizira ruza hao shawongo ndo wanipihe wadona mbio kenda mbe jau wafisa jau heza jau izo seni kaunga zimonte wao na bao gama journalisti kaunga riwarambu wao zuare ndao donk ya abu mtije mriti ya haruma mashaka ma journalisti walio owinji kwa tuhamba izo ikaunga zijua nafangishe mwana emwananti nuti mwananti ngetoka miu yengeye ya juu atende tide yale juu miu yenge serse ndende tide yeserse miu yenge jau tende tide ya si mwambezi jirio doto wade ya bahi abu wa journalisti wa kamili donk izo sisi rianzao na mpare nazra mjemu mhumise ko park rishilie rishilie na nazra o wanru ya joka uwavumbua na wao ya tojo kwa wavumbua sabo wakati huo heni rijo kwenda rahambe si watangazaji rizishi ya nemwinyizo kuna ujua wende wakenti ufungwe kusikumane elefutra bo mze belu alafu bo masi uje uhe wambe hadisi la ila hadisi nyangu izla kazi tu ni husu kazi tu husu je no huvumbulo haruma elisti gaboze ni shahidi ngizonda hubi endazi taho soni ma sadi ba haziwonesa yabo usoni mabeidi haziwonesa uka e, mababako au belu havumbua belu dekina harume hadisi donc kuna msane mripare jeri jwe kolina ndrabo wa komor ritjeri ndwa magau ritirendwa zikiri baba mabibi ato heli wa hate zirendwao na mfikiri ndo mimi sagafu hadito la kitangazaji na macho manroaji inu seni yanzo ifanyiwa iliri diwaze lesu alala aimana na karina udiwaze. Karina udiwaze manyanyasi aimana mchojo doza amba karina udiwaze. Karina udiwaze ye masu ala shuhina jana alaba la huja ranguze sambi hata huja. Karina udiwaze. Na mfanye zabidizi fanyiwa. Shati muzisani suala. Endobi. Ndobi ya ukubaluka ya mahakama ya moroninga ajoka ujuje nazra hena mna ya lathimu. No wo wo baungu wa dute wao kangabu wanru iho. Ikawe hadisi nunge wa husuo. Amba kwezi. Yo amba ranguye mahakama ya hadisi nunge wa husuo. Endobi ya ujoko hukumu nazra. No wanti pia wanji ya hokapani huwa nazra ne mapesa. Eleonga mumtu wao. Eleonga mumtu humuo. Mumrenzi haeche mnankarare uo mnamana hanyu mpiti mnadala. Mnamjisa wa hanyu wonga mumtu wao. Dabaha. Alana. Yewe.
uzali muti jau olande mana heba nihanyu olande mana heba nihanyu njamba hafanyaro bahafanya ugau bahe afanya ugau kaja mtuono starabu ya ufanya nazra kanga bandu wa muna uka hasomo hatande za mwiso mtuono ostarabu nazra ya ufanya sha nyinywa baba hahe na nyinywa jomba hahe na nyimruma wa rume sirikali mumsisi mafanko wa huntingoni mkwa humrema agungu mumrema nazra agungu mumrema ya lura ngumoroni hata mwende na en Ethiopi Adesa Beba hata mumjusa yabo mwende na ebushini mumtendeza ne mafanko wa yala mjana emoroni ngene mafanko wa huntingoni Bengo ya tinu tinti kawo ya uona haya sha ila ala mambi ngejoba kina nazra hata ya jeafi. Kapo wandu huwa zuone sokaya o wana hatu ojoshenda na njiaru mwesirikali yebe baizo maliza dauleni ya shindangu tonja hibi yoti problem kapo wandu wazi wamba wene mna yodeo jimu wandu waheza zao sha sisingarilani wandu pia tisawa eka nyinyia zedu wa mlo nizu wana hanyu wa suome wa jiwanje mwabiru wa hibeze maliza sirikali. Bawore jaimo mijini ngwa jore mwako tika mrashenda hibi zima niliza sirikali. Abu wede wene haka haswa mwata deza miso. Yosha urahanyu. Shasisi ngarjodo wa mba. Ngarjodo wa vumbua. Rewambia ka. Na waone haya. Zoti za huwa baba hao. Yoti de mahara huwa baba hao. Zima niliza sirikali. Zoti ya oti de mahari ya ho wadeza hao. Zoti de zima nilizo muhao. Zoti ya arudu zomu hao. Eka wahibi ngarijo uzamba. Eka wahibi ngarijo uzamba. Ngarijo jandera fungo yon ferahanyu. Shaho zamba garijo uzamba. Garijo uzamba. Garimlabi yao ni tena. Garimlabi yao. Inusuro haki tangazaji. Dengwe kare ndepo parke rehimisiwa. Mru hendo tuwaze nyishahidi zahe mru tubaziwe hanyo. Mru amba kawiti mtangazaji. Banga nzao vire hunu vire hula vire hula. Na hiyo hanti pia mru jau huvira ze nyishahidi zo joka si ulaziwa magobani. Shaho mjuma yuzo zonti pia memisa gafunga mipreke hazindei. Ekesa farale unga mwanto shahidi mja mwenrenge na mwenuwe nife. Sinuzise suwa na mtonuwa nife. Shanga mula biyoni pengu mkasa binduki mwambari rentika na uranti. Humvumbuwa ni ngarijodo mvumbuwa ni. Iyo mba biyo ngaritore yao wanruo nti pia wahe sirikali. Enu jorenda nai ngarijo humvumbwa kaharende nai. Ujo hula ngarijo humvumbwa kahali. Ebe ngenga mjodo shinda mwenda mweta huu wanruo jine imo. Wenyizira lijana nezema jana mailime wanika. Shasi siwasa ngarjodo mfumbuwani. No karitu yanza. Nga mwambu hajiku. Wallahi. Izo kadundara. Karitu hanza. Heni mali. Mjouzi hiba ngarjomba nyewezi. Hamu khtaswa. Na mwende mangariye harumaze listi. Ne mashirika ya daula ya zingaro. Hasibabu de dosi ya nazra. Nga mjou parisa wuntipia wa wanruwa serse. Wanruwa loimo. Wakaula vaze mariza. Daula po wali warumai. Daula warumao. Aba hawarengeze mali wadwenda waheha. Zijazi julo abaha watu hengu. Wanzao wajusemi honu wambe siti dekina. Karna humba ni nafasi. Ebenge na mwende mwambie mahakama. Ifanye hazia hayo. Yatike mahakama ya serse. Yatike mahakama ya he sirikali bahi. Shana yake mahakama ya he wananti wentipia. Rijueza kweli. Rijue nrongo. Ika ungazijoka ya mfano. He mwanadamu mrajine. Yatijua fanya zio nazira ya fanya. Atampaka ndabo. Kabwa zima ni manahanyu. Manzani wanyu. Sagafwa Suleimana Haruma Zimbawa. Za matangazo zonti pia. Rangu Yeshen Libre de Comore. Rangu Sima FM Haruma Mjiwa Sima Haruma ya Itzandraya. Wajau Haruma wananyasi wa nyuma milima ya mbanku. Wananyasi wa habari za majeweni. Wananyasi wa sadani. Wananyasi Zimbawa za matangazo zonti pia mtangaju ya dimani nana dembeni FM. Na wawonti pia senkisu senki ya fumbuni. Hanyo nti pia habari za Comore. Komor News, hanyo tipia salamu na amani ngari mto saweni, ngari joho nana haruma za satena, insha Allahu ta'ala. Uja husinyi, ipakte haho, ni adui wa mandu wa hekomor. Huisinyi daraja ukaho, eshanjishe siwa mjijengo shahatu na pumbela mali. Banda yao, Arihisi ka wakati na ondo mwinji. Zila nongoyo. Zila horazumu. Ija wakati. Wala nyasi yoka. Waka urengwa. Haruma shesto mjijengo shamaore. Humbulia. Shai wanza. Waka urengwa wahijawe vurizio. Haruma shesto mjijengo shamaore.
shanzwali shahatu. Ija daraja uskwale uwamba ngebidio rende daraja nziro. Yukaya wanruwa nuruwa hunuwe na kona na mizi. Ili ruwa rejeze haruma ezisiwa mijijengo za hawa. Zirende hana nusu ya wamba oma journalist. Irende hana siwanruwa mba o. Ngari antao za mawazinzi badili homa siwane. Ili za mawazinu. Zetabia nziro zahe ni doma ana ujo kaya. Ngiharmwe komoriyo. Yaduele wangongo zo kaya ngamivanu na ongoze le toifa. Chantivanu na ongoze pami. Ezi ya sumani. Wafanya zetabia nziro zinu silas radio. Wadaza kwa sinambarongo ziwamba wakomori wakomori wakinae. Wadaza kwa tufanya mba utukivu. Yonesa edunia ukazano zinu karsera dinizu. Shawabaki ya kuwaredo wakomori ukaya. Wanu zinu zovali ukarjudo pashia. Wabaki mfumtanu hata mfumtanu. Wajwadu ambazi ila heni suala. Wajuzi suana journalist. Evanu ya proje marambia ila angazi jao. Ilondele suala la bakisha na aezi. Wahuza shesi wa mjijengo shamaore. Hapumbala maali. Wahuza shesi wa mjijengo shamaore. Hasi wamru ilo ulaya. Sima komori ya karsiradi. Na hata joka udosa maore na jea ritowe harimae teritwari ya hahe. Rirejei harima shesi wa ezisi wa za hatu. Rendera baki harima furaha na raha. Izo ndezembana za hatu urziwa nao. Na jea ritowe harimae teritwari ya hahe. Ikangwa mbukweli. Ikangwa mbukweli. Sonti pia sima kumoria. Venge ya mrengo shoba hashinu. Ni rongoze. Wa komori watu wone faliki omba wanura wasulishiwa na sumani. Gamrego shoba hashinu. Nirongozo wanadamu wabadiliwa ne hawa ne dunia. Wala taze faliki za hao. Wala taze faliki za hao. Hula mahala tasi rejo kenda rafungiwa. Ha kadamizi wa haruma daraja yukaya ribaba isiwa. Na nirongozi nji. Karitsu shinda rarambua omba wanue komori ni wasuliwao. Harima usu harifumui. Wamrulu harma aizi ya pewa ala kuli hali. Venge, wanaama wanzani wa komori. Hata njoka udevelope. Ema hadisi yangu yanu. Tifanya kusu dios kwa leo. Nike hoso ni. Mwe ye afishin. Wanuwa na nyasi wazungu. Waona oza tabia nziro zilo maore. Zijirisi waone daula ya ulaya. Ngwari parao harima mkonti. Wa mahadisi. Rende rakenti rihadisi. Etartibu indi nirujo kafanya. Ili rifanya mandamano. Kontro yeta ya ulaya. Heze nongo wazifanyao maore. Ebenge. Amjo rengi afishinu. Nga mjo iti ya harma komantere. Harima e video ya hangu yenu. Nimpareni hawa inji ni makomore. Mwanza we komore nga mzamono. Ni makomore mwanza we komore. Risane registro. Tanganye sinu wana nyasi wanu. Wazungu ikao. Ngwao nao zanu wazijiri yo harmashesi wa shamaore. Ngwando wafanye mparo. Heni mru ulo na nchida. Heni mru ulo na aji. Heni mru ulo na ezibazahe za hima. Rendera ke hawinji. Rionesa utukibu hatu. Kontro he daula ya ulaya. Kontro he daula ya ulaya. Heza tabia nziro, ikao, nguazifanyao harumashe siwa mjijengo shahabu. Mimi, zambio za hangu na ukaya, ekomori hatu istahilo. Mimi, zambio za hangu na ukaya, ekomori hatu, riamini, yukaya, eni ujo, wasulibu ntijuwa hala, shayake ha amani. Sina ujane zambio za hangu yukaya, renembio komuhimu rende komori, nuwawe ekomori nge rorao, mimu komori. Gamzambo, Emmanuel Macron, fanya hani zofanya, untowe harima harimensi hao, e territory hao. Ube uho wananyesi wa komori, wali iyo, harima territory hao, chusi wa komori. Ilenge, ngarjo humo nani, sheirumisha hanyu mloni isho, ika sheirumisha hanyu sinasabishiwa, nezero hoza hanyu. Ngarjo humrambuwa anesa paraleo. Ikasha rumisha hanyu. Shinasabishiwa nuko mori wa hatu. Shinasabishiwa nedini hatu. Ngarjo humo anesa paraleo. Ngavotanu wari heza leji. Watipe leji nanga sivanu. Wehabili na rimeba ture uhu. Zike uhu zinji. Edaula ya ulaya uhisi yokaya vala hawasuli daraja. Emanara hawasuli daraja inu wananyasi wako mori watukubu.
eluni ya pia anja harma krizi. Dabu kaya, nga mbonao kaya. Imrusi, hende nguanzu ya renge. Ipande sha aruli. Sha Ukraine. Wasuli harma daraja iyo, emipaka iyo wasuli sha daraja uyo, ya geri ya dunia. Sasa ngariyo nao izijirio harmwe dunia. Hasibabu henia eni ulonemba nwati ngo ipa anza hegeri ya Ukraine. Leo karne ukaneshe tone nzingo. Rikenashe siwa shahatu. Ngari yensho haui. Imanari yensho haui. Davora sasa nyiwa. Na madhwamana wapewa komori. Madhwalimu warengaze bienza he komori. Waikadamizao ile mwanansi ya tirempia. Zangwana zatu ndukaele wewe ranyo. Uwe dhwamana ulo harmwe. Aizi plani. Zemfia za hatu ngarjo uzira ili urumie ujizi wao, urumie utaalamu wao, ili era ya mkomori ya shinde anshi amani na ukweli. Izone zenoza jotulize roho era ya mkomori wa shimaore ya eleo kaba nunga siharima kwa eleva nunga siharima zisiwa fulani tazinu hokezi siwa za hatu za ngazija za komori samhani za komori tazinu. Ngazendo ya rajo kaya ngazi raunfia. Shakarne ujua rinjize. Emaze toani. Karne ujua rinjize. Wanruika utinsu ujua mjoko wakalipeno. Wanruhindini. Wajanata leo. Watoka juma wajue profite komori. Salamu wa mshua unashida. Wejewa profite komori. We wamadabaye komori ya daraja. Ikea munga rajoka unika. Huba. Ule mwana mkomori maore. Yashinea unde darajo kaya. Hede sizi ya rengo ni zaina mdere. Hede sizi ya rengo ni wanu fulani wa aswili. Vatusi wanadamu yukaya. Ngare didoro unde tartibu. Rejai. Ema siwa yala ba ema siwa la talanga basa uhao. Rirohari mo koloni. Wahembeberu. Eme nge Emmanuel Macron ne bandi haho. We mkomori vaho. Utohele we faliki. Ehawa ya ubadili. Uto wanomba manu wabili ureme. Ili emana mkomori ya nshiampe. Si singa sarume teritwari ya haho bo Emmanuel Macron. Ute saruhembio. Unjia haruma shesu wa shamaore shakomori. Wende usarusambio wa makomori ya walo iho. Randise hunu. Ekanga una shengo shahine komori. Si wakomori. Randise hunu. Urivahizeka mkache. Rireje ibasi karno sagiri. Urivahizeka mkache, rirejei harumemba mnansi watu ola, rengera onoso ngefu, dasi nwana nyasi waloi. Shau, karna ujivahiza, rirenge hamvu, hamande helu rengao, wananyasi walo maore. Watabishao. Rirenge hamvu, yo heli ila uonese dunia kaba, hausa ujadaraja uka, ushipavuha. Harumadaraja uka ngofairoza tuladhi muzipanyo. Nekende uguguru warengashesi washa maore. Ni makomori ya madaza. Mahafili hazi nwaji. Tidwamana wa daula. Uloya abo yuka ya hafilihe. Tirani ya vahe ukange na lejila hahe. Losubuti ya jwe kirani ya. Ya sehar mwema zepare za unroni. Waonesa otu kivuwa zijiri yuka. No. Wazali. Huuzusha si washa mjijengo shahatu. Wende washangamiza. Wende washilata. Karna ujwa rube nafasi wazali ya wasumani. Ngebidwa undesha wire dunia pia waone kahula. Hani zenozi nubawende ulo ya avu. Duba hembe hani malaho henda. Uonese yukati haki. Bumane hangu makroho kaule mwane ha. Ono. Si haki zenoure ufanya ushe siwa mjijengo shahabu. Shango dazo. Emara ya wakomori wadaze. Wakwejumu wa remale koti. Nonjilo harumemi jimifari hatu. Wende werenga we tinzaze mbuzi. Zaba kisha harume keneti. Wezi tinza we mnika nime hila na nime rotema siwa. Wenenyanyi nguwa maorengo atondolao. Wenenyanyi nguwa maorengo arolo hitu. Hasibabu ndo hasibabu asumani. Hauzuo o binadamu. Hende hata uzo binadamu. Hoka uzu shesio mjijengo shahatu. Hashihuliza ndo Emmanuel Macron. Hatiji senkante milo orwa mfikirne heli hiyo. Hende dara jambuka uransi shesio shinu. Wawabadili, no ima kumwari walu la Emmanuel Macron kajakiri. Hazingarale giri hukange na izuazi tahao haruma shesi wa mjijengo shamaore. Yunusu, yanongo yokaya juu ya jisihe. Ilile oritijerika
jamali ili leo sijarika jalao jazen South Africa yokaya zen South Africa zokaya zibakisha harmadara yokaya ngwato wao ye mkolo ono sa 50 million million d'euros merci ono sa ngwato wao ye mkolo ha hoji hudumu yokawa eshiampe ngamona okaza zen South Africa tazila sa zende daraja zali sofanya mone za hao ili wajikombowe. Emmanuel Macron haelewa yokaya itaratibu yokaya nchini ni mnansi wala yatoka juma raja idingwani do ushirani unda itaratibu yokaya ni mkadamize hende wala hamsiha yonde mana atuishi dialeji wasumani yokaya ya retse maorea mpe ya jari renge sirloho nuike sinde badala wa hemawa renge makomori emlo ulaya edirange mlatawoni edirange mlatani asali adui adui hukaya hajare ngesambi hamchapirizo bari hamba hauhuzu uranya wa ankiba leo ngarionawe sijirio hukaya ngarionawka asumani hauhuzu ya teritwari ya hatu hehuzu hapumbala maali hehuliza mbeberu zeno zila zende daraja hatanga mwone okaleo magari miongo na miongo zote unrungani ka ushahidi yala ulaya vanu za wasulima yoti ili operasyon ila ihunde suikse ima komorie watozi wa adabuja uharma shesi wa shahao iso Emmanuel Macron hazipanga ye na sumani emfana naye yari wasulisha daraja hinkarja parozi yona harman ima katiri juao harumana katiri juao yokashe suasha maura shila shirengwa ni mbeberu rangu mahaminji kajaparu wasulisha maure umbaba nurionawe safara leo husa idizi wasuma nime ngengeru mambiaoni ni wanadamu ikaunga kupulao na asuma ni keka mtuna nongoyo kati haibu nga mjoba nunga nzari nga mwanzo mlavele suala lila ukavala asuma ni kati komplisi na zenozi ila arivala zenozi ila katunji asuma ni arivala zenu ngari mambiaoni ngari mwanaoni rimkazani darubieni ngari mwangali yaoni ni maadui mongoli mwe maadui wananyesi ngwa tondolao wananyesi ngwa tozo adabu wananyesi ngwa lalao homisiruni wananyesi ngwa rolao hitwa wananyesi wapula za nyumba hasibabu ndovi hasibabu asumani wende mwinyo mpango uo marhaba kana wahe wa nono abozite mwanyo ba wone mwenye mpango huo ba he wona na komorie wa daba na mbavisa nyile visa itwani warengwane hawa emakatili wafanya utabia nziro hamanda hizo watraye komorie armadera agenda mnyo wado warenga omijini au fahari no warem no atinzambuzi no warengasha una sherulila hanunyo na komorie mbrende jala kulihali ibanu mtsoda ba isi wana mpamisa nyile kisa itsonie komori yatu ujirema ifuga umundrao omulu kwa hosi babunde komori e komori yatu iroro e komori yatu irotsiwa ne makati ni magwali muyanu mzitina ashi uno nyi mara nyi okanga amini nyi de matina zano zinshi unde mana ra wasuliva halafu nyi nyi makomori mbaba isiwa hambabisa revandika soza mswalata ono ukamdukana moyo ngemro ajo fanya revendication za ndongo za helio chesi wa mjijengo wa shama ora shatu shirengo wana nyesi ngwa tondolao sila sradio wa komori mdasala bie beli nwa wana nyesi ngwa rora ebenge wana nyesi wa zungu waripara hawi nji ngwa riparao jeudi 13 avril a 18h ndamjo mtini yanie yende ni ye afishinu yako rendera kensi rihadisi mahadisi yenda mnyo yoshinari une taratibu rifanye maandamano mpia harima lejiji la Marseille rikontre regime ya Emmanuel Macron heze tabia nziro yazifanyao harima shesi wa shamaoni ibenge ngari mlindaoni hokaya ekarikana rikana nsi rishindiri viri ya nsi hatu rishindiri jida barasa ni makati ili anu
ono nga amini nga rjuwa solidaraja yukaya leo eka hasa ende hapa hiza ima komorye walo harumashe siwa mjijengo shahatu hapa hiza kamkati hawa sulisha haruwezi siwa mjijengo hende daraja hajanguri nguri wa suili shaha hende mnujo siha harumansi rijuwa ukaya enzi hatu mresa hula mkujuwa makiniha o minimum hukanga umagwa manawa ishelewe enzi shakarna ujua rikubali Emmanuel Macron yafanya mkataba haya na Kiki karna ujwari kubali Emmanuel Macron yafanya mkataba haya na Asumani leo Kiki ariajari wa leo gena danzi la diaspora leo mide una agenda ili ya diaspora za biya mungaru wambiao sayadabu haa hobo Kiki sayadabu haa hobo Kiki bae komori nuketi komori otezwa hamana adamu erao mpira erao bulu ngari wambiao thumma ngari wambiao haji kuyu sayadabu haa hobo Kiki basi diaspora siti wana zova lio kangari pashilu hao. Singari simbu hao. Riunda mapesa hentama mwili hatu. Karjaba kioka mjemdori baba isa. Hana doro. Karjaba kioka mjemdori baba isa. Haziwizili. Karjaba kioka mjemdori baba isa. Hatiriko za mipira fulana za mipira. Ngari wambiao. Bwomna Kiki. Ngari wambiao. Seyada buhao. Be diaspora inti diaspora yoteziwa. Yoka uja ufanya mikataba. Uhuza komori. Uwe na Asumani. Halafurbi ujabani uja udo ufanya mabangori tezo. Bwana Kiki nga mambi. Baki wa misantiniyo. Uke hapa ukeda mizele toifa la komori. Uwe na Asumani. Urudi uke hapa utoze komori yodamu. Shariba uwe sonurlu harmwe diaspora. E mesaji yo. Ngari mbeshe yao ni. Ni mavalimu wa daula. Mlo ya abu mtona kufurumbi maturende komori. Mtona kufurumbi matutimbie komori hatu. Hala kuli hali. Ebenge. Si wahenjume. Rijihudumu rikensi. Harima. Mkonsi wa kweli. Oshindari waniele toifa. Umbabahanu. Liko zao. Harumadara janziro yoka ya ala kuli hali. Leto ifalinu emanara osu livanu desimara ya sinderi chaole jumbi solinu. Hukaya ngarionao zembi reda za kartu zamba. Hukaya ngarionao rijo shindari zirongo hamba vizibadili ngaribakiu hata yoka ardora mahiyo. Ngaribakiu hata ardofu wabwe. Riwasulisha harumadara jeheli. Shesu mjijengo shama ore Asumani wende wa shilata. Sheswa mjijengo shama ore, wende waka utongari wa sule daraja inu. Waka yabu wananyasi waka hende wa suambiyo. Rangu hale, wechilo harimu wa mfungeni, webeho wa mzuani, werdiwe rejentu wa vili. Kwa jaka mfanyo zinu waka mfanyo rangu wa makati waja wafanyo mkataba, wena Kiki. Mwafanyo mkataba, mwahumza sheswa mjijengo shama ore. Hasibabu pumbala mali, harisa 5 milion, milion dero mfikiri. Ono, hasibabu pumbala mali. Mbeha edaula ya ulaya arimashe siwa shahatu wende wandi sana operasyon watiti avec le temps le washindi wa unutartibu wabeha magari na magari ya la humulaya ya wabalo arimashe siwa mjijengu nguwafanyo tartibu zokaya wa umwaweza nyumbaza wana nyesi ulo maore nguwafanyo tartibu zokaya wangamize imana mkomori ulo maore wa masulishi harmaze siwa zahatu. Ebengeze nungo hizo ni makomorye mdasa si walo monze si walo komori. Utukivu wa dunia ilo komori. Weto sabo plasa jao. We mione sa utukivu. We ndebo ambasa de France. We mione sa utukivu. Yokangari la niyo. Haudziro. Haudziro za nungo mzirenda wa nanyasi. Kabati mrubamu utina pamiyahe ilo maore. Ekaka jedaho nono. Abole toifa la rotiwa, la angamiziwa, ne madhali mwapeu, si unono, si msomo. Simbahi nrahula tamaya, ivamba za wananyasi, wa mapatrioti wa hezi siwa, ziraru, wende nguwa tahao. Ovime yuere harumashe siwa mjijengo shahatu shamaora. Karitu wana, ni raia, yaonesa utukivuo, yaenda yaonesa, otukivu wambasa de France yokangari laniyo kwa odhoma na hokema odhoma na ondo wa posione zenu hizo kwa jaji wafanya nungu wama nizwe makatili yao la banda msedie beluna tijindo wabionzi pia wana makatili wako huza shesima mjijengo shahatu
ngasina huzuni za tabia zijiri zonda wana nyasa mdaze halafu wema komori ne wadaze watilo harma wo leli ono no ulevi wa itwani wa wanada mwendo wenjawe fungulia ono wawadi wase za kufuruzi unda wana nyawa waloma hori ngani wambia obo makro rendi sabasima komori ye ngasa mwen teritwari ya hau rense teritwari ya tranquili Randise urivahize kamkate. Basi kamna usagiri. Ukangarjoka na sarma e territoire ya. Wabahbila sharju usagiri. Ngarijo roha. Pia risaza tukomori. Ubauhe. Shesuwa mjijengo shahatu shamaori. Uretsu ochoai. Shema ne wanja mbuyu. Ndabu wahuliziwa. Shesuwa shahatu. Niole abidi ya shani harma dunia. Emane wanja mvuyu, wanja mbiho, uwandeo darajo kwa suni daraja helio, ufanya noza kazi rendwa. E dunia pia wa ulaani, e ule mengu pia wa haibu. Ndabu wa wasuni shioka ya emane wa wasuni daraja hiyo. Ndabu wa wasumani ne bandi ya hae. Wakahuni nkashesi wa shahatu. Washibadili ya mapumba ya mapesa. Ono. Yene mana Emmanuel Macron yanjambu ya wasilo daraja heli. Ebenge, wananyasi, wakomori watukufu. Mjuu na oho haruma ule megu kamili. Tika urenge bahatinu, osikuwa leo, nongwe hasira. Nongwe zele toi pala komori hasira. He daraja yuka ya ngarikosio leo mtango muhuyo. Harima odulu mifureje uhunda we komori. Huka ngarijua we maadui, nangari ware maokoti. Shesuwa mjijengo shahatu, sihakishi wasushi wa daraja heli ila. Juha, raya mkomori, subuti ujidailie, heze kapia, enreda ya heshesi wa shamaura shinu, ibidi ya kapitali hatu ya komori. Yeneye wanadamu, hahuzuni nziro za peo zilio rangude maore ya jana hata ya maore ya leo. Wananyasi pia wafao wa barini, hasibabu. De makati amu warangashesi wa shahabu. Sava manama, sava mersi. Ono. Rangundo wakati shesi wa mjijengo. Shilio helinu wananyesu waluwepa mabarini. Leo, ezinsikiti shao. Aringabo komite maore. E komite maore wa waba kikazo mvuza hao. Wajua panye konferansi, walirongoza sima komorie. Hama po sinde rilo na bezo kari rongoziwa. Na mrongoze dunia. Leo pare mwane mkomori mwananzi. Ya juwe ya selo, si ya mtojo shina rarenga majapa wara henda balara ranga mizo soti. Ono. Ngono, shanga mdazao, mbaki mkeo mdoka ya avoze mbuza hanyu, doka ya mdorema koti mfanye konferansi, avoze nozi zila yao. Kwezi hata kwezi wananyasi wa komori, ikawo nganyi na utukivu, wahe zihabarizinu, sila ujibu mwanada mujujabanu ya benozu kaya hata wananyi ilengu watumumre maseho, shanga mjomambia nukaya, ikane tarehi ya he dunia, Yonga wanadamu walono pezwa mato. Na mwone amjutia fishinu yavo. Wao wananyasi. Woti makomori hamadasi. Wao wazungu. Ono wajua we tarehi ya dunia. Wao na uzenozi jiri yo harumashesi ya shahatu. Waka uripara hawinji. Renera kensi. Rihadisi. Daraja yukayange video rihadisi. Heni tartibu shinarifanye. Ili watu heni bavanu rilio. Rionese utukivu. Utukivu ukaya. Ngari laaniyo. Ele toifa. Lahatu